Siraha makia imeshuka Maka, thamanu ayati hii na aya nane, tumalize hii tu eh. Alamna shiraha, hivi atukukikundua istifahamu takiriri, pia ni istifahamu ya kuthibitisha. Aisharaha na alaka, tulikukindua kukundulia wewe ya Muhammad, swadiraka tukakikundua kifua chako, binubuwati wa ghairiha, kwa kukupa utume na usokuwa mtume. Wawadhana hatwatina anka, tukakuondoshea tukakupomoshea wewe, wiziraka uchafu wako, madhambi yako, aladhi madhambi ambayo uchafu wako ambao mtume hakuwa na madhambi, ili lugha tu, athkala dhaharaka, madhambi ambayo au uchafu ambao uliupa uzito dhaharaka mgongo wako, kawalemewa tukayaondoa yote. Wahadha na kauli hii ka kauli hii ni kama alivyosema Taala, liyaghfira laka Allahu ma takaddama min dhambika, ili akusamee Mwenyezi Mungu yaliyotangulia miongoni mwa madhambi yako eh. Warafana laka dhikraka, pia tukalitukuza tukalinyanyulia juu jina lako, utajo wako. Bi antudhkara ma dhikiri, Mungu amwambia watajwa pamoja na kutajwa mimi, fil adhani wal iqama, ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ashhadu la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Havinogi kumtaja Mungu bila kumtaja mpenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watashahud, na katika tashahud, wal khutba, na katika hutuba, wa ghairiha, na sehemu nyingine fa ina ma'al usri, aishida, hakika uko pamoja na uzito, yusra, wepesi, njaa hizi, inshallah Mungu aleta neema, vumilieni. Fa inna ma'al usri, hakika uko pamoja na uzito, shida, yusra, wepesi, suhula, wepesi. Inna ma'al usri yusra, taukidi, hakika uko pamoja na uzito, wepesi. Sawa, wa nabii sallallahu alaihi wasallam kasa, na mtume alisumbuana, alipata tabu, minal kufari, alisumbuana kutokana kama makafiri, shiddata, alisumbuana na shida, tabu. Fuma hasala lahul yusr, kesho ukampatikania huko mwishoni wepesi, binasirihi alaihim, na vile kuwashinda, ni kule kuwashinda kwake mtume alaihim, kuwashinda makafiri mpaka akaweza kuikomboa Maka yao, akarudi ni yake Maka eh. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam kasa minal kufari, alisumbuana, alipeana tabu na makafiri, shidatan, alisumbuana na shida, meelewa. Thuma hasala lahul yusr, kisha ukampatikania huko mbeleni wepesi, binasirihi, kwa kushinda kwake mtume alaihim, kuwashinda. Basi na sisi ya Rabbi Mwenyezi Mungu, baada ya tabu hii tupe wepesi, isiwe ni tabu tabu paka tuafa, tupe wepesi kabla hatuja kufa, na sisi tufurahi tuone raha inshallah eh. Faidha faraghta mina swalati, basi pindi ukimaliza swala, fansab, sawa, maanake taabika, itabu fi dua, taabika kuomba dua kila salia kwa Mungu, mbembeleze Mungu, wa ila rabbika, na kwa bwana wako, faraha bitawarra, nyenyekea, ni Mungu tu peke yake ndio wakubembelezwa, ndio wakulalamikiwa, sio mtu mwingine wote eh. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa Qur'an. Inshallah kwa baraka sura yetu tuliyomaliza, uzito wetu uishe leo, ubakie hapa hapa, kuje huo wepesi paka kufa kwetu. Na wepesi tuupokee vizuri kwa kuushukuru na kutenda vizuri. Tukumbuke wasiokuwa nacho, tuwasaidie. Sio tena ha mimi nilisugua sasa mtakoma sasa. Ah, Mungu akitupa atupe na nyoyo nzuri, tuwasaidie inshallah. Walhamdulillahirabbil alamin.